Gusii FC kurunyara kwa bagia kwa base ligi ya National Super League NSL asa watu ni kuruwe timu ywa irebune timu ye ya tuwa rireme chande menge asentunde ya sabati irebuna asentunde ye ikirenga kiabu no kuragate uchi timu chintanga ni sano ime ligi ya National Super League. Kasim Junior na umoroke umanewe timu ya Gusii FC. Majina naitwa Kasim Junior, mimi ndio coach wa Gusii FC. Mechi leo imekuwa mechi safi sana. Kwetu imekuwa mechi ngumu manake tumekuwa tunataka turudi back to number 5. Kidogo ligi ilitutoka 2 weeks ago kidogo, sasa hivi tunang'ania tubalize in a better position top 5. So tunaona manake opponent wetu pia walikuwa wanang'ania the same position au walikuwa number 5. So tunataka turudi back kwa hiyo position number 5 ndio tuangalie last two matches vile tutazicheza ili tu maintain hiyo position. Tumekuwa na changamoto mingi sana. Mengine mnajua kidogo ilitoka kidogo kidogo tu lose concentration after a lot of issues tulikuwa nazo, but tumerudi back tuliangalia our mistakes and naweza sema tunaomba msamaha sana mashabiki wetu wale expect mengi kutoka kwetu ikatutoka. So I believe next season itakuwa better kushinda hii season. Yeah, unajua football ni learning process. Each and every day tuna learn, tuna realize mistakes zetu, tunaangalia vitu tulifanya poa. So sisi kama Gusii FC tutaka chini ligi kiisha, tuangalie mikakati vile tunaweza cheza ligi msimu ujao vizuri kushinda vile tumecheza this season. Tuko na MCF away weekend, tunaenda kule Machakos. Then ya mwisho tuko na Murang'a pia home, ni mechi ya mwisho. So hizi mechi za mwisho mbili tumejipanga sana, ni a must win kwetu. And vile nimesema tunatarajia tumalize ligi namba 5. So tumejipanga sana kwa hizi mechi mbili, lazima tuzishinde.